Na Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukae. Nina shukrani. Najisikia kuheshimiwa na Mungu kuwepo katikati ya wanawake watumishi wa Kristo wa Kinondoni. Ninazo shukrani zangu nyingi kutoka kwa Mungu kwa kuwepo sehemu hii. Pia ninazo shukrani kwa mkurugenzi wa jimbo letu kwa kunialika, mwenyekiti na kamati yako nzuri. Asanteni sana kwa kunialika na viongozi wote wa section hii ya Kinondoni. Kwa majina ninaitwa Dr. Adela Peter Mfisi. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mwalimu wa chuo kikuu. Nafundisha wanafunzi pale chuo kikuu cha Herbert Kairuki Memorial University. Na ni mtumishi, mwanamke mtumishi wa Kristo. Amina. Ni katibu katika section ya Tegeta A. Kwa ninazo salamu nyingi kutoka kwa wanawake kutoka Tegeta A. Niliwaambia ninakuja Kinondoni, wakasema niwasalimie sana. Amina, mnapokea? Kwa heshima kabisa, naomba nimtambulishe mwenyekiti wangu wa Tegeta A. Amenisindikiza, naomba asimame apunge mkono. Mama mchungaji Mkuchu ni mwenyekiti wangu wa section ya Tegeta A. Amenisindikiza. Asante mwenyekiti kwa kunisindikiza. Amina. Basi bila kupoteza muda, ninaomba niombe kwa ajili ya somo. Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, wewe Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya mchana huu ambao Mungu wa mbinguni wanao tupo sehemu hii, tumejumuika kusikiliza somo hili la afya. Wewe Mungu ambaye unapenda tuongezeke kiafya, utubariki kiafya. Mungu, tunayo mengi ya kuongea kama wanawake kwa ajili ya afya zetu. Ninaomba Mungu wa mbinguni uendelee kunitumia kama chombo tu. Roho Mtakatifu, karibu katika huduma hii, ukaseme na kila mmoja wetu, mfalme wa falme, ili Mungu wa mbinguni tuwe na afya tele kabisa. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Sasa somo linalofuata linahusu afya ya uzazi wa mwanamke. Ulipokuwa unaangalia ratiba ukaona kuna somo la afya, kichwani mwako najua ulikuwa unajua kwamba ni mambo ya magonjwa. Ukisikia afya mara nyingi unasema kwamba ni kitu ambacho kama mtu huna magonjwa ndio unasema nina afya. Si ndio wanawake? Lakini afya ni nini? Unaposikia neno afya kwa ujumla, neno afya kwa ujumla wake sio tu kutokuwa na magonjwa. Neno afya kwa ujumla wake ni ule uzima wa kiroho, wa kimwili, wa kiakili, wa kihisia, wa kijamii na kijinsia, na sio tu hali ya kutokuwa na magonjwa. Kwa hiyo tumeona afya, tukisema ni afya ni hali kwa ujumla, ni hali ya kuwa na afya hata kiroho, hata hali ya kuwa kiafya kijamii, hata kiakili, hata kihisia. Sio kwamba kwa sababu hauumwi malaria au sio kwamba kwa sababu hauumwi ugonjwa wote basi ndio una afya. Afya ni neno pana ambalo linahusisha kiujumla hali ya kuwa sawa kimwili, kiroho, kiakili, kihisia, kijamii, na sio tu ile hali ya kutokuwa na ugonjwa. Kwa hiyo ukisikia afya ndio ujue ndio maana yake kwamba ni kuwa mzima ki namna hiyo. Lakini leo tunakuja kujifunza kuhusiana na afya ya uzazi ya mwanamke. Afya ya uzazi wa mwanamke ni nini? Ni ile hali ya mfumo wa uzazi wote wa mwanamke kuwa katika hali ya afya katika utendaji wake kazi wote. Tunajua mwanamke ana viungo vya uzazi. Tumeumbwa na viungo vya uzazi ambavyo ni tofauti kabisa na wanaume. Tunavyo viungo vya mbele, tunavyoviona vya nje, tunavyoviona kwa macho mpaka ukamtambua huyu ni mwanamke. Utamwona ana maziwa,
ni viungo vya mbele vya nje vya kuonekana na vingine unavyoviona vya siri vile vyote vile tunajua huyu ni mwanamke lakini pamoja na hivyo kuna viungo vya ndani ndani kabisa vya mwanamke kuna picha hapo niliweka kwenye PPT afya ya uzazi ya mwanamke kwa ndani ndio hiyo hapo tukisema afya ya uzazi wa mwanamke kwa ndani ni ile hali ya sehemu inapotunga mimba kwa Kiingereza inaitwa uterus kuna mirija inosafirisha mayai inaitwa fallopian tube kuna yai lenyewe au kiwanda cha kutengeneza mayai kinaitwa ovaries kuna vagina na kuna mlango wa uzazi unaitwa cervix. Kwa hiyo kwa ndani unapomwangalia mwanamke kama ukimpasua utamkuta na viungo hivyo ambavyo mwanaume hana. Na ndio maana tunasema viungo hivyo vyote vya nje na vya ndani vikiwa viko sawa kiutendaji kazi yake ndio tunasema huyu mama ana afya ya uzazi. Bwana Yesu apewe sifa kina mama. Hallelujah. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na afya kama wanawake. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatutegemea kama wanawake vya kutufanya tuwe na afya. Lakini kwa muda na kwa kidogo ningeza kuzungumzia vitu kama saba vinavyosababisha wewe kama mwanamke uwe na viungo vya ndani na vya nje vikiwa vinafanya kazi vizuri na utendaji wake. Haleluya. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tungeongelea ni chakula bora. Mlo kamili. Tunajua kabisa chakula ni kinga madhubuti ya magonjwa mengi. Ili usiumwe katika viungo vyako vya ndani na vya nje vya mwanamke, lazima uwe unakula vizuri, uwe na mlo kamili. Waingereza wanasema balanced diet. Hallelujah. Kwa hiyo mwanamke yote ili viungo vyake vya ndani na vya nje vifanye kazi, anahitaji mlo kamili wenye lishe na vinelishe vya kutosha. Tunajua kabisa haya mambo tumejifunza, ninarudia tu kwa ufupi. Tumejifunza kwamba mlo kamili unatakiwa uwe na wanga, uwe na protein, unatokea uwe na calcium, hizi ni nanio ni madini chokaa, unatakiwa uwe na madini chuma, iron, zinc. Vyote vinahitajika maradufu kufanya viungo vyako kama mama vya uzazi viweze kufanya kazi. Haleluya. Tunahitaji pia vitamini, wanga, mafuta, yote yanahitajika. Lakini ukichukua leo chakula tulichokula au tunavyoendelea kula, unakuta mwanamke anakula ugali na maharage peke yake. Au anakula ugali na nyama peke yake. Au anakula ugali na mboga za majani peke yake. Hapo unakuta ameweka tu labda vinilishe viwili. Ameweka labda wanga na ameweka labda pale protein. Lakini ili mlo kamili wa mwanamke uwe na afya nzuri ya uzazi ukamilike, unahitaji vitu vyote viwepo katika chakula chako. Unahitaji pale kwenye chakula uwe na protein, unahitaji uwe na mboga mboga za majani, unahitaji uwe na matunda, unahitaji uwe na wanga, calcium, protein, vyakula mbalimbali ili uweze kuwa salama na viungo vyako vyote viwe salama. Tunajua ya kwamba wanawake tunapoteza damu nyingi wakati wa siku zetu tunavyoenda kutumika. Na wakati tunapoteza damu nyingi, madini chuma, iron katika mwili wa mwanamke yanapungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunayo kazi kama wanawake ya kula chakula chenye madini chuma, iron, ili tuweze kurudisha ile iron iliyopotea wakati tunuko katika siku zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji vyakula vyenye asili ya mimea. Matunda na maji ya matunda, juisi kwa wingi. Pia tunahitaji mboga mboga za majani, vyakula vitokanavyo na mizizi kama carrot, viazi na vyakula vingine ni muhimu sana kwa afya ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili tuweze cha kwanza kabisa nikasema mlo. Mlo ndio kinachofanya wanawake wengi tunaingia katika matatizo ya ugonjwa. Kwa sababu utakuta unaweza kaa unakula sana vyakula vya aina moja kiasi kwamba unajikuta unaingia katika magonjwa mengine. Unaweza kaa unakula vyakula vingi sana vya mafuta mpaka vinaenda vinaziba mirija, unajikuta mtu unakuwa na tatizo la kupata mtoto ni kwa sababu ya aina ya chakula ulichokula kimepelekea unenepe, kimepelekea mafuta mengi katika njia yako ya uzazi, labda mirija, fallopian tube, unakuta imeziba kwa sababu ya mafuta, unakuta unapata matatizo ya kutokupata mtoto. Au unakula vyakula vingi vya mafuta vinaenda kwenye mishipa ya damu, mishipa ya damu inakuwa haitoi, haisukumi vizuri damu kwa sababu imebanwa na mafuta, unakuta unapata magonjwa kama ya high blood pressure.
ni kiwango kikubwa cha pressure. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wanawake inatupasa kuepuka vyakula visivyo na viini lishe vya kutosha. Tuepuke pia chakula chenye sukari nyingi, chumvi nyingi pamoja na mafuta mengi. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Tuepuke kula chakula chenye chumvi nyingi, sukari nyingi na mafuta mengi ambavyo huandaliwa kwa haraka haraka. Unaenda vinaitwa junk food. Unaenda supermarket tunanunua vyakula vile vilivyokuwa red made ambavyo vina mafuta mengi. Kwa nini? Kwa sababu vinaweza kusababisha matatizo ya kiafya kama vile kutoka na kinyesi kikavu, kunenepa kupindukia, kisukari, shinikizo la damu, uchovu wa mwili wa mara kwa mara na uvimbe wa viungo na vifundo vya mwili pamoja na magonjwa ya figo. Ni muhimu pia kuepuka ulaji wa kiasi kikubwa cha nyama nyekundu na mafuta mengi. Red meat. Red meat tunaijua ni nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ni nyama zile nyekundu tunatakiwa tuepuke. Pia tunatakiwa kuepuka vinywaji vyenye caffeine kama vile majani ya chai mengi, kinywaji kama cha Red Bull, Coca-Cola, chocolate na baadhi ya soda. Tunaepuka kwa nini? Vinywaji vyenye kafeni nyingi husababisha madini ya chuma iron yasifyonzwe na mwili kutoka katika chakula tunachotumia kwa kiwango kinachostahili. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu amekula chakula, anakula pale ugali wake na nyama na nini, afa anakunywa na chai ya rangi. Pale haitakiwi. Kwa sababu pale chai ya rangi hiyo ina kiini ambacho kinaenda kunafanya zile absorption kunyonywa kwa ile calcium au ile vitamin iliyo kwenye mboga ya majani isifanyike vizuri. Utakiwi kula chakula pamoja na chai. Bwana Yesu asifiwe. Kula chakula bora huleta maana pale tu hicho chakula kinapoliwa kwa namna inayofaa. Maana yake kwamba unakula unaposikia njaa, kama umeshiba usile chakula. Sio kama umeshiba, umeshiba tumbo limeshiba, labda umetoka nyumbani umekula zako mhogo wako wa kuchemsha na chai. Unafika sehemu labda unakuta mtu anakukaribisha labda chapati au sausage unakula. Natakiwa unakula pale unaposikia njaa na usile chakula kingi wakati wa usiku. Yaani ile mida kishafika saa moja tunatakiwa tusile chakula kingi. Yaani tunatakiwa mpaka saa 12 au saa 1 tuwe tumeshakula chakula ili kiweze kuwa digested, kiweze kuwa absorbed, kiweze kunyonywa. Tutapokula usiku saa 4 tunafanya kwamba kile chakula kinakaa kwenye mwili kwa sababu mwili unakuwa umerelax, tumelala na ile kunyonywa kwa vitamin au kusagwa kwa chakula kunakuwa hakufanyiki kwa sababu tuko usingizini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Haleluya. Basi mwambie mwenzako, mimi ni mwanamke. Mwambie mwenzako, mimi ni mwanamke. Nina jukumu la kutunza afya yangu. Mungu nisaidie. Amen, amen. Basi hiyo ni namba moja ya kuhusu chakula. Nafikiri kwenye chakula nimepita haraka kwa sababu watu wote hapa ninaona mko vizuri. Najua mnajua habari za chakula bora. Ila ninayemwangalia hapa yuko vizuri kabisa. Na kukumbusha tu ya kwamba usile chakula usiku kifika saa 4 au usiku zaidi. Usile chakula chenye sukari nyingi. Usile chakula chenye mafuta mengi. Usile chakula chenye caffeine nyingi. Hizo ni hatari kwa afya yako. Pia tunakumbushwa kuhusu maji. Maji. Inakadiriwa kuwa mwili wa binadamu una 45% mpaka 75% ya maji mwilini mwake. Kwa vivyo vile maji ni muhimu sana wakati wa kunywa. Tunatakiwa tunywe maji mengi sana. Kila chembe chembe hai ya mwili wa binadamu inahitaji maji ili iweze kufanya kazi. Tunajua kwamba damu ina 80% ya maji. 50% mpaka 70% ya misuli yako ya mwili wako ni maji. Maji yanapatikana kwenye mifupa kwa 20% mpaka 33%. Hivyo tunaona kama maji ni kitu muhimu sana kwa mwanamke ili uonekane kama unavyoonekana, ili uonekane mrembo, ili viungo vyako vya uzazi vifanye kazi vizuri. Ni lazima unywe maji mengi ya kutosha. Ni hakika kabisa kuwa mwili wa binadamu utashindwa kufanya kazi zake vema kama utapungukiwa na maji. Utakapopungukiwa na maji, utakapokuwa hunywi maji ya kutosha, mwili wako, viungo vyako vya uzazi vitashindwa kufanya kazi vizuri. Hata usagaji wa damu, usagaji wa chakula chako tumboni unahitaji maji.
Uondoaji wa taka mwilini mwako kupitia mkojo, kupitia jasho, kupitia kinyesi unarekebishwa, eh? Kurekebishwa kwa joto mwilini mwako vinahitaji maji ya kutosha hasa ya kunywa. Kwa hata vyakula tulivyotoka kunywa sahi, kula saizi vitayarishwa vizuri sana kukinywa maji ya kutosha. Tutatoa zile taka za mwili sumu kwa kutumia maji ya kunywa. Ili kuwa na afya njema mwanamke anashauriwa kunywa maji si chini ya lita 3 kwa siku. Nimesema lita ngapi mama? Si chini ya lita 3 kwa siku. Kwa hiyo kama umeamka asubuhi ukiweza kunywa 4 sawa, ukiweza kunywa 5 sawa, lakini si chini ya lita 3 kwa siku ndio inashauriwa kwa mwanamke ili uwe mrembo kama ulivyo, ili uwe na viungo vyako vya uzazi vifanye kazi vizuri, unywe hivyo. Ni vizuri kunywa maji zaidi ya dakika 15 kabla ya chakula. Kabla ya chakula unatakiwa unywe maji, kabla hujala chakula isizidi dakika 15 pale ndio unywe, yani uache kunywa maji. Hapa ni Kiswahili. Kwamba kama unakula saa 8 inamaanisha maji usinywe kabla ya dakika 15 ya kula chakula. Na pia baada ya kula chakula unatakiwa unywe maji baada ya dakika 30 baada ya kula chakula. Watu wengi hata mimi naweza nikawa na hiyo mtindo kwamba unakula chakula huku nakunywa maji. Hiyo hairuhusiwi kwa sababu inatoa nafasi la tumbo lisiweze kusaga chakula chako vizuri. Hivyo natakiwa utakapokula chakula chako unakaa baada ya nusu saa ndio unakunywa maji. Kunywa maji wakati wa kula chakula huzimua dawa za tumbo. Tunajua kwenye tumbo kuna dawa, kuna asidi, hydrochloric acid inaitwa. Hiyo dawa inafanya kazi ya kusaga chakula. Hivyo unapokunywa maji wakati unakula au ukinywa maji muda mchache kabla hujanywa inazimua ile asidi, ile hydrochloric acid inazimuka, ambayo hiyo kazi yake ni kusaga chakula mwilini. Hali huwa mbaya zaidi pale maji hayo unapokunywa yakiwa ya baridi. Hiyo ndio inakuwa mbaya zaidi hali ukinywa maji ya baridi. Hivyo tunashauriwa kunywa maji ya vuguvugu ya kawaida. Tusipende sana kunywa haya maji ya baridi. Maji ya baridi kwa nini tusipende kunywa? Ni kwa sababu husababisha tumbo kusimamisha kazi yake ya usagaji wa chakula kwa muda. Pia maji ya baridi hukata kiu haraka na kusababisha mtu asinywe maji ya kutosha. Tunajua kwamba unapokunywa maji ya baridi, hata mimi nikinywa maji ya baridi sinywi mengi. Nikinywa tu kidogo yameshani kifu. Lakini ukinywa maji ya room temperature ya kawaida unaweza ukanywa maji mengi zaidi. Nilibahatika kuishi China. Nilibahatika kuishi China zaidi ya miaka 4. Kule wazetu wa China wanakunywa maji ya moto muda wote, wanatembea na hivi vichupa vya maji. Kila ukimkuta Mchina hamna ambaye nimemwona akitembea bila chupa ya maji. Kuna hizi chupa za maji zinazouzwa hizi, anatembea nazo na kila sehemu unapofika kuna hiyo heater ambapo lazima kila mmoja anachukua maji ya moto. Hasa wale wazetu wa China wana madawa mengi. Unakuta kule kwenye chupa yake ameweka na madawa mengi. Lakini yale madawa ni kwa sababu tu ya kusaidia digestion. Yaani wale wanakula sana wa China. Muda wote unawakuta wanakula, lakini kama mnavyoona hawanenepi. Ni kwa sababu wanafanya metabolism process iende haraka kwa sababu wana dawa nyingi. Kila Mchina ukimwona kwenye maji yake kama haya, unakuta ndani kuna kitu. Kuna dawa zao nyingi sana za mitishamba wanazoweka. Ile ni kwa sababu ya kufanya metabolism process ya kusaga chakula. Kwa hiyo unakuta wanakunywa maji ya moto sana. Kwanza wanakushangaa ukiona unakunywa maji ya baridi kutoka kwenye friji. Nafikiri hamna Mchina anayekunywa maji ya baridi kutoka kwenye friji. Kwa hiyo nashauriwa tunywe maji ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu inasaidia tunywe maji mengi, hizo lita 3 tulizosema au zaidi. Kwa hiyo ukinywa maji ya vuguvugu kidogo ni vizuri, kwani unaweza kuwa dawa ya maumivu ya mwili, pia uimarisha afya na njia ya hewa. Mwanamke akipungukiwa na maji mwilini hupata kiu ya maji, anakuwa mchovu na ngozi yake hupoteza uwezo wake wa kuvutia, hapati mkojo mzuri, mkojo wake kila wakati unakuwa mwekundu na unaambatana wakati mwingine na maumivu. Usipokunywa maji ya kutosha mwanamke, utaona hata ngozi yako inaanza kuwa sio ya kuvutia. Nafikiri sisi wanawake wote ni warembo, tunapenda kuonekana warembo. Kwa ukitaka kuonekana mrembo kila siku, hakikisha unakunywa maji kila siku. Na pia mkojo, usipokunywa maji mengi hata wewe mwenyewe ni shahidi. Unajikuta ukienda chooni, mkojo unatoka ni wanjano sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia unaweza kupata shida ya choo.
choo kikubwa kinakuwa ni kigumu hakitoki. Wakati mwingine unapata hata ule ugonjwa unaitwa hemorrhoids. Unakuwa na kiuvimbe sehemu haja kubwa kwa sababu umesukuma choo ambacho ni kigumu hakitoki, ni kwa sababu hujanywa maji ya kutosha. Unapata viuvimbe sehemu za haja kubwa, choo kinakuwa kigumu, ni kwa sababu hujanywa maji ya kutosha. Wakati mwingine mpaka unapata homa. Au msukumo wa damu mwilini unashuka kwa sababu ya kutokunywa maji. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu nyingi sana zinapelekea mtu kuhitaji maji mwilini. Maji mengi yanahitajika mwilini kuboresha afya ya mwanamke, kuimarisha utendaji wa figo, ubongo, kibofu cha mkojo. Pia maji huondoa sumu mwilini kwa sababu unaona unafukunywa unaenda kukojoa. Kwa hiyo zile sumu zinakuwa zinatoka kwa njia ya mkojo, ulainisha ngozi. Maji pia yanahitajika sana mwilini kwa sababu mtu akiwa anatapika au anaharisha, tunaona anahitaji maji mengi pia zaidi, kunywa maji mengi. Hata mtu akiwa na mafua kwa sababu anakuwa anatoa maji mengi mwilini, kwa hiyo anatakiwa yaingize mengi mwilini. Kwa hiyo maji ni kitu ambacho kinahitajika sana. Mama, ukikaa popote pale nunua maji yako, au kama unayo nyumbani unatembea kwenye pochi yako, weka tu maji yako. Unahakikisha lita 3 kwa siku, ukiweza lita 4, ukiweza lita 5, utajikuta unaondoa matatizo kabisa ya kupata choo, unaondoa matatizo ya kuwa na ngozi ambayo sio ya mng'aro, unaondoa matatizo ya figo, unaondoa matatizo ambayo yanaletwa na kutokunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sababu ya pili. Somo letu linaendelea linasema ili afya ya mwanamke afya ya mwanamke kwa jumla inategemea mambo yafuatayo. Nimeongea japo la kwanza ni nini? Chakula bora. Hili la pili nimesema ni nini? Maji. Kitu cha tatu ni mapumziko na usingizi. Tunajua ya kwamba tuko busy, tunatafuta hela. Lakini mapumziko ni kitu cha muhimu sana katika afya ya mwanamke. Baada ya kazi ngumu na akili nyingi za ulizotumia, natakiwa upate muda wa kupumzika. Kupata usingizi wa kutosha, kulala mapema ni muhimu kwa afya yako mwanamke. Kwa ujumla mtu mzima anatakiwa alale zaidi ya masaa 7 mpaka 8 kwa usiku. Natakiwa unapumzika masaa 7 mpaka 8. Usilale late, usilale umechelewa. Hiyo inakusababishia unapata matatizo. Kupata angalau siku moja pia ya kupumzika ni kama siku uendi kazini. Unajipa hofu hata siku moja tu ya kupumzisha mwili. Mapumziko ni dawa, inarejesha afya na nguvu ya mwili zilizopotea baada ya kazi. So wakati wa mapumziko mwili unazalisha dawa zinazoponya majeraha yaliyotolewa na misukosuko ya maisha. Kwa hiyo hata msongo wa mawazo ni sehemu ya maisha ya kila siku. Hivyo kukabiliana na msongo wa mawazo ni lazima kupata nafasi ya fursa ya kupumzika. Kukosa mapumziko na usingizi wa kutosha kunaweza kukudhuru vibaya sana na kinga zako za mwili zinashuka. Hivyo kwa ushauri wangu kama daktari, ninakushauri mama ujitahidi ulale zaidi ya masaa 7 au 8 ndio afya, kwa sababu unarejesha yale vitu vilivyokuwa vimechakaa wakati wa heka heka ya maisha ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe mwanamke. Tupunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ule msemo wetu unasema, mimi ni mwanamke, mwambie mwenzio, ninatunza afya yangu, nina jukumu la kutunza afya yangu. Mungu nisaidie. Asanteni wanawake wa Kinondoni. Basi namba 4 ni kupata fursa ya kicheko. Jamani, kucheka ni nini? Kucheka ni nini viongozi wangu? Ni dawa. Ujitahidi unacheka. Kicheko ni muhimu kwa urembo wa afya ya mwanamke. Nimesema sisi wote ni wanawake warembo. Ndio maana naona mmependeza, ni warembo. Sasa ili kudumisha urembo wako, unatakiwa ucheke. Mwanamke anatakiwa kucheka kadri awezavyo. Hata kama kicheko ni cha kujilazimisha, wanaita smiling face. Wazungu, smiling face. Wazungu mkikutana naye anafanya tu, hata kama hakujui. Si mmeona mkipishana naye hata hakujui anafanya? Yaani anaonesha smiling face. Kucheka ni dawa. So kicheko kina faida sana. Ni mazoezi pia ya hizi taya. Taya zetu pia inaimarisha misuli na ya tumbo. Tabasamu la mara kwa mara usafisha umbo la ufanya umbo la uso kuwa zuri na kupunguza makunyanzi. Tumemwona yule mtu anayenuna anakunyanza hivi. Mtu anayenuna uso wake na kuume kunyata.
Yani kila saa wewe una huzuni, kila saa wewe umekunyani makunyanzi. Kwa hiyo ili kuwa na uso wenye sura nzuri na kupunguza makunyanzi inabidi ucheke. Kicheko pia husababisha mwili kuzalisha kichocheo aina ya endorphin. Endorphin ni kichocheo ambacho hufanya mwili kupata raha au hisia bora. Unaposikia raha, unaposikia hisia bora, kuna kichocheo kinachozalishwa kinaitwa endorphin ambacho unapocheka kinazalishwa kwa wingi. Kwa hiyo unakuta mwili husikia raha. Kicheko pia huimarisha kinga ya mwili, hupunguza msongo wa mawazo na husaidia moyo kufanya kazi yake vizuri. Kama unafikiri ninachokwambia ni uongo kwamba kicheko hakina faida, basi hebu nuna mwaka mzima halafu uone matokeo yake. Labda hapo unasema bwana daktari anatudanganya. Dr. Adela anatudanganya, kicheko hakina maana. Hebu nakwambia kuanzia leo unune mwaka mzima alafu tutaona matokeo yake. Hivyo mwanamke anapotafuta afya kwa njia ya kicheko, pia imempasa kuwa na kiasi. Yaani kutenda jambo jema kwa wastani, usicheke kupitiliza. Basi nimesema ucheke, basi ndio tutakuona unacheka mpaka unaanguka. Kila jambo na nini? Kiasi. Yaani usianze kucheka mpaka unadondoka. Tunakuuliza unasema daktari alituambia tunataka kichocheo kile kinaitwa endorphin kitokee katika miili yetu. Tunacheka kwa kiasi wa mama. Bwana asifiwe. Haleluya. Amina. Niko namba sita. Tumesema namba moja ni nini? Tuko namba tano, eh? Aha. Kumbe mnanisikiliza, nataka kujua kwamba mnanifollow. Tumesema namba moja ni nini? Namba mbili? Namba tatu? Namba nne? Namba tano kusikiliza muziki bora. Muziki nao ni nini? Ni dawa. Mwambie mwenzio muziki ni sasa muziki nimesema bora. Sio mnaanza kusikiliza muziki gani, kwa mfano una huzuni kweli ule tunaoimba kwenye msiba ule. Ule sio bora. Unasikiliza mapambio ya kumsifu Mungu. Mimi uoga nikilala kila siku, lazima hata mume wangu amejua. Nawasha mapambio hapo ya kuabudu na kusifu. Tunalala tunasikiliza mpaka unaota bado unasikiliza nyimbo za nini? Mungu. Ndio kila siku ya Mungu ndio kazi yangu. Nikitaka kulala nafungulia pambio la kuabudu, la kusifu. Mpaka unasikia usingizini kule unaota bado uko unamsifu Mungu. Wakati nafungulia huku naendelea kuimba na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. So kupitia mfumo wa fahamu na hisia, muziki bora usafishwa na kufikia kila sehemu ya mwili na kuzalisha furaha, raha na msisimuko wa mwili. Unaposikiliza muziki unasafirishwa kule kwenye mwili, unakupa raha, unakupa msisimuko wa mwili. Hali hii hutokea kutokana na uwezo wa muziki wa kuchochea mwili ili kuzalisha kichocheo kingine kinaitwa serotonin. Serotonin waingereza hapa. Hiki ni kichocheo kinachozalishwa na kusikiliza nini? Mziki. Mziki ni muhimu katika kuboresha afya ya mwanamke kwa vile upunguza msongo wa mawazo, uondoa wasiwasi na kutibu sononeko la moyo. Kama umepata sononeko la moyo lolote, kuna mtu amekukwaza au umekuwa namna gani uko down, unasikiliza mziki. Linaondoa sononeko la moyo, linaondoa mawazo, linakondolea wasiwasi. Hivyo mziki huondoa pia maumivu na kushusha shinikizo la msukumo wa damu. Muziki hupunguza hali ya kukakamaa kwa misuli, huleta usingizi mzuri, huongeza uwezo wa ubongo kufanya kazi zake vizuri na kupunguza kiasi cha uzee. Muziki husaidia mwili kuzalisha vichocheo vya ukuaji wa mwili. Pamoja na faida zote hizo, muziki ni bora ukumbukwe kuwa kusikilizwa muziki wenye kelele na maneno ya sofa hudhuru afya ya mwili na akili pia. Hapa tunakupa angalizo. Kusikiliza mziki wenye makelele mengi. Unatakiwa usikilize mziki kwa mbali. Yaani kama vile unausikia kwa tabu fulani hivi, unasikia raha pale. Au wenye maneno sijui ya nini? Yaani maneno, mimi sijui mziki yenye maneno mabaya kwa sababu sipendi kuisikiliza. Najua tu mziki yenye maneno mazuri. Ndio maana napata hata shida kutoa mfano wa mziki wenye maneno mabaya. Lakini unatakiwa usikilize mziki wenye maneno mazuri, utakupa kichocheo ambacho kitakufanya mwili wako uwe mzuri. Basi namba sita,
ni kudhibiti uzito na unene wa kupitiliza kiasi. Yani ule wa hata kunyanyuka hapa kupanda hapa juu unashindwa. Unenepa kupita kiasi kwa mwanamke upunguza afya na uzuri wa umbo. Eh? Leo nimekutana na mama mchungaji wangu hapa. Eh? Ameniambia anacheka. Aliniona, aliniona kama miaka 20 iliyopita, nilikuwa binti. Nilikuwa ndo na watoto mtoto wangu wa kwanza mapacha. Akaniambia umekuwa mkubwa. Lakini mimi nimemuelewa. Alikuwa ananiambia tu umenenepa. Lakini mama wachungaji uoga wana hekima. Hawataki kunidiscourage. Akaniambia umekuwa mkubwa. Nikamwambia nimekuelewa mama. Nimenenepa. Nikamwambia nikajifanya unajua nimetoka huko nje huko kuna vakula nini lakini nimeelewa. Kwa hiyo uzito upunguza urembo. Kimsingi unene ni matokeo ya mtindo wa maisha. Kula chakula kingi kuliko kinavyotumika mwilini. Yaani unakula kingi kama nilivyosema unavyokula ile saa 4 usiku. Mwili unashindwa kusaga. Kwa hiyo ile vile vitu vinaitwa vinaenda kuwa deposit kwenye nini? Tissue. Yaani mafuta sasa yanaenda kupelekwa kwenye nini? Misuli yako badala ya kufanya kazi na kuondolewa. So muhusika kimsingi unene ni matokeo ya mtindo wa chakula, mtindo wa maisha. Kula chakula kingi kuliko vinavyotumika mwilini kutokana na kazi alizonazo mhusika au maumbile ya kijenetiki na vinasaba. Hapa nikisema kijenetiki na vinasaba ni kwamba ni urithi. Nyumbani kwenu labda ni majiant, ni wakubwa, manene. Kwa hiyo hatutegemei kama tutakuwa na wewe ni kimbaumbao. Lakini pamoja na kwamba una urithi huo wa unene nyumbani kwenu, unajitahidi kutokunenepa kupita kiasi. Pamoja na kwamba kwenu ni majianti, ni warefu, ni wapana wote babu yako, bibi yako, shangazi, mamkubwa, lakini unajitahidi kutokunenepa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kukamilisha kukabiliana na tatizo hili mwanamke hana budi kupunguza vyakula vyenye mafuta, sukari na wanga. Yaani vyakula vitatu ukijitahidi kupunguza basi utakuja kuwa mdogo mdogo. Hata mimi mwenyewe najitahidi kwa sababu mama mchungaji amekuwa mkubwa. Nataka siku nyingine akiniona kwenye kongamano lingine mwaka kesho anikute nimekuwa mdogo. Kwa hiyo nitapunguza mafuta, sukari na wingi na wanga kwa wingi. Kwa hiyo pia huna budi kufanya kazi kwa bidii na kufanya mazoezi ya mwili kila siku ili kusaidia sana hilo swala la kudhibiti unene. Kwa afya na ushauri, kufanya mazoezi kwa dakika 30 hadi 40 au zaidi kwa siku. Kiushauri tu, tunajua uko bize, umechoka, lakini hata pale pale nyumbani unaweza ukaruka kamba, au kafanya yale mazoezi ya kawaida, sio unainama, unashika kiuno, si chini ya dakika 30, 40 ukiweza zaidi, basi inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kila siku tunahitajika kufanya mazoezi kama tunavyohitajika kula chakula bora, kama tunavyohitajika kunywa maji mengi. Kwa hivyo na mazoezi ni muhimu kwa afya ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kina mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mwanamke mrembo. Nitatunza afya yangu. Mungu nisaidie. Amina. Kweli wewe ni mwanamke mrembo. Hivyo zipo faida nyingi za mwanamke anapodhibiti unene wa mwili wake. Kwa nini tunasema udhibiti unene wa mwili wako? Mwanamke mwenye uzito wa wastani anakuwa na afya nzuri na ngozi nzuri na misuli na mifupa yake inakuwa mizuri. Anapata afya njema ya kihisia, anadhibiti msongo wa mawazo. Hali hii humsaidia kupata usingizi mzuri, kutengeneza umbo zuri la kike na kuleta muonekano wa ujana zaidi. Yaani kama mama Lulu hapa. Umemwona? Yaani unaweza kumkadiria umri wake ukakosea sana. Ukimuuliza how old are you mama? Akitajwa sema really? Kweli una umri? Anasema ndio, you are joking. Unamkatalia kwa sababu ukimwangalia ana umbo lake zuri, anaonekana kijana. Kwa hiyo kupunguza uzito kunasaidia kuonekana mzuri na ujana zaidi. Mwanamke anaofanya mazoezi na kudhibiti unene anapunguza pia uwezekano wa kupata uvimbe katika mji wa uzazi na katika mfumo ya mayai.
kupanda shinikizo la kubwa la damu, kisukari, magonjwa ya mifupa na mgongo. Tunajua uzito kupindukia, kila saa utaumwa mgongo, kila saa utaumwa miguu, utapata shinikizo kubwa la damu kama nilivyosema, mafuta yataenda kwenye mishipa ya damu, kwa ule msukumo utakuwa mkubwa, wakati damu inasukuma mishipa inasukuma damu kwenye mwili tashindwa kwa sababu ya mafuta yaliyozunguka mishipa ya damu. Unapata kisukari pia. Kuna magonjwa mengi yanayotokana na unene kupindukia. Bwana Yesu asifiwe. Naenda haraka kutokana na muda. Ninavyo vitu vingi vya kuongea na wewe mwanamke, ninatamani nivimalize vyote na muda ni mchache, kwa hiyo ninaenda haraka haraka. Cha saba, usafi wa mwili. Tunajua usafi wa mwili ni kinga. Wote tunajua, ndio maana wote hapa ni wasafi. Usafi ni kitovu cha afya na ustawi na urembo wa mwanamke. Hamna mwanamke mchafu. Ndio maana ukiwa mwanamke mchafu watu wanakusema, hata huko Uswahilini wanasema yule naye mwanamke lakini ni mchafu. Kwa hiyo usafi ni kinga madhubuti dhidi ya magonjwa mengi ya kuambukiza yanayoshambulia ndani ya mwili na nje ya mwili. So mwanamke anahitaji kunawa na kusafisha vizuri sehemu zake za siri. Sasa hapo kwenye kusafisha sehemu zake za siri vizuri hapo, inashauriwa kuwa sehemu ya ndani ya njia ya uzazi kusisafishwe kwa kutumia sabuni au dawa zenye kemikali. Yaani uke wa mwanamke kwa ndani kabisa katika njia ya uzazi huwa kwa kawaida hujisafisha wenyewe na kuzalisha ute laini unaolinda na kutunza nyama ya ngozi laini ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Asa we mwanamke unaingiza kule sabuni makemikali umo ndani. Unasafisha ni mpaka kuna wale wadudu wanaitwa nomofrola. Wale wadudu ambao ni wamewekwa kule kwa ajili ya kuzuia magonjwa unawaondoa. Basi unakuta kila siku unakaa hospitalini kuomba dawa za fungus. Kila siku unakaa hospitalini unapata muwasho kwa sababu kuna Mungu, Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, ni Mungu aliyeumba kwa namna ya ajabu sana nikiweza kumfikiria. Kwamba ameweka wadudu ambao wako kule ndani ya uzazi ili walinde uzazi wako, njia yako ya uzazi. Lakini wewe unaenda unasafisha, unapewa sui na shabu, na mtu anakuambia hii shabu ni nzuri, ukiingiza huko utakuwa sui mdogo, baba atafurahi, na wewe tena unaichukua unaenda kuingiza tena. Hapo haitakiwi. Haitakiwi kuingiza chochote. Mungu ameumba lubricant, ute ambao hujisafisha wenyewe. Ule ute ni laini na unalinda nyama ile laini ya ngozi ya mwanamke kwa ndani. Sio unasafisha na sabuni mara ya kwanza, unaingiza tena povu la pili umo ndani mara pili. Yaani panakuwa pakavu. Yaani kiasi kwamba hata hao nomofrola ambao wanaitwa nomofrola au wadudu ambao Mungu amewaweka wanaondoka. Mwanamke anaposafisha sehemu zake za siri ni vizuri kutumia sabuni ya kawaida tu ya kuogea ambazo hazina dawa wala kemikali nyingi. Ili isiwaue bakteria au zile zinazoweza kusababisha umuwasho sehemu za siri. Au unajisafisha mpaka unasikia unawashwa. So sehemu za siri zikisha safishwa na maji na sabuni, ni vema kukausha na taulo laini au kitambaa kisafi cha asili ya pamba ambacho ni safi kabisa, kisha mwanamke avae chupi ambayo ni safi na inayopitisha hewa vizuri na kunyonya unyevunyevu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua zile chupi za cotton, si ndio? Tuache kuvaa chupi za polyester, kitambaa kinalegea. Tutafute chupi za cotton, hata kama uwezo wetu ni mdogo, lakini basi nunua chache ambazo utafua na utavaa. Kwa nini? Kwa sababu inanyonya vizuri unyevunyevu. Na pia kila siku tuvae chupi safi. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kuvaa chupi safi kila siku, hasa inayotengenezwa kwa kitambaa cha nguo ya pamba. Tuache kuvaa chupi zile laini, hazinyonyi unyevunyevu. Na unapokuwa umesafisha uke wako vizuri, unafuta na kitambaa kikavu, unafanya unakuwa kukavu, na chupi uliovaa ni safi na ni ya pamba, kwa hiyo mambo kule yanakuwa mazuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe akina mama. Tutaacha kusafisha sana huko. Tutapata fungus. Tukisafisha kupita kiasi, tutapata magonjwa ya kansa tukianza kuweka spini shabu. Kuna vitu vingi mimi nafanya kazi. Unakuta kuna mtu anakuita, "Njoo, yani mfanya biashara. Hii hapa hii ukiweka huko baba haondoki." Anakuambia mama anapitisha na begi lake. Sijui wenzangu huko kazini kwenu kama wale kina mama wafanya biashara wanapita. Lakini kwangu wakati mwingine wanapita. Wala niita amebeba begi lake anafanya biashara.
hii hapa hii, yani ukiondo ukiingiza huko, utoe si baada ya masaa mangapi, baba hakimbii. Jamani, baba huyo mwenzangu, atakimbia sasa utakapopata kansa. Kwa sababu ataona kuna akufai tena. Lakini Mungu ni mwema, ameweka vitu ambavyo vinasafishika wenyewe. Mungu ameweka vitu ambavyo vinasafishika wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza vitu saba muhimu vinavyoleta afya ya mwanamke. Labda turudie kwa ufupi alafu niende kwenye kitu kingine. Cha kwanza nimesema ni nini? Cha pili? Cha tatu? Cha nne? Cha tano? Cha sita? Cha saba? Asanteni sana. Tujipigie makofi wanawake wazuri wa Kinondoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nimewapenda wanawake wa Kinondoni. Sasa kuna matiti. Mwanamke ana matiti. Matiti hayo ni muhimu sana kwa afya ya mwanamke. Kila mwanamke ili uwe mwanamke lazima uwe na matiti. Mimi ninayo, najua na wewe unayo. Matiti ya mwanamke ni mojawapo ya sehemu ya mwili wa mwanamke ambazo zinahitajika uangalifu wa kina kabisa. Matiti yanaweza kushambuliwa na magonjwa kadhaa. Moja ya magonjwa hayo ni kansa ya matiti. Mimi ni daktari nafika Ocean Road. Watu wengi sana wana kansa, wanawake wanasumbuliwa na kansa mbili kubwa muhimu. Ya kwanza ni matiti, ya pili ni ya shingo ya uzazi. Kansa ya matiti inashambulia sana wakina mama siku hizi. Kwa hiyo matiti yako ni kiungo muhimu sana ambacho unatakiwa ukitunze. Ni vizuri kila mwanamke kutambua ukweli huu na kuanza kufanya kazi kwa kufanya uchunguzi wa matiti mara kwa mara ili kuepuka kupata matatizo bila taarifa. Yaani unakuja kujipata kansa wakati imeshakuwa stage 4. Kansa zina stage, zina stage 1, 2, 3, 4. So unapogundua kitu chochote kwenye matiti yako mapema, inakuwa ni rahisi kutibu mapema kuliko ukiacha mpaka kansa imekuwa kubwa, imefika stage 4. Hivyo kila mwanamke, mwambie mwenzako kila mwanamke, lazima ajenge tabia ya kujiangalia katika kioo kwa lengo la kuchunguza matiti yake ili kuona kama yanatofautiana umbile, hali ya rangi na ngozi. Yaani hiyo ni lazima. Ni muhimu kuangalia chuchu kama zina maji maji yanayotoka baada ya kuminya au kukamua matiti. Tunafanyaje sasa? Tunaanza kwa kuangalia kwa macho matiti yetu. Tunasimama kwenye kioo, wote tunavioo. Wote tunapakaga vipodozi, si ndio? Hata kama upaki vipodozi basi hata mafuta si unapaka. Au kuangalia kama una matongotongo au nini. Kwa hiyo unasimama kwenye kioo chako, unaangalia vizuri matiti yako yote mawili. Umesimama tu unayachunguza. Unayachunguza titi la kwanza na la pili kwa kuangalia. Baada ya hapo unaweka mikono yako miwili kwenye kioo. Amini kwenye kiuno. Kwa hiyo unaweka mikono yako miwili kwenye kiuno. Wengine wanaweka kwenye shingo hivi mikono yao miwili nyuma ya kichwa. Unaangalia vizuri matiti yako yote mawili kwenye kioo. Unaangalia nini sasa? Cha kwanza unaangalia hali ya wekundu wa ngozi. Unaangalia hivi kuna titi lolote lina rangi tofauti na lingine. Unaangalia kama kuna kidonda kwenye titi, kuna mchubuko wowote, au unaangalia kama kuna uvimbe wowote, ni kuna moja limevimba zaidi kuliko lingine. Au unaangalia kusinyaa, kuna ngozi yote imesinyaa, unashangaa unaiangalia, mbona hapa pamesinyaa kuliko wani ukiangalia unakuta mbona kuna msinyao, umesinyaa, kuna ngozi imekosa afya kwenye titi lako. Au kama mbona kuna wekundu, kuna rangi ya nyekundu kwenye titi langu. Au kumekunjana, ngozi imekunjamana. Au kwenye hii weusi wa kuzunguka chuchu, unaangalia mbona umekunjamana kunjamana. Au unaona chuchu imeingia ndani zaidi kuliko chuchu nyingine. Yaani chuchu ile ya kwako imevutwa, imeingia ndani kuliko chuchu ya pili. Kwa hiyo cha kwanza unachofanya ni kusimama tu kwenye kioo na kuangalia kwa macho. Tumesema tunaangalia nini cha kwanza? Wanaonifuatilia, tunaangalia nini ukisimama kwenye kioo? Rangi, kama kuna rangi ya tofauti, si ndio? Kama kuna wekundu. Cha pili tunaangalia nini? Kidonda, kama kuna kidonda. Cha tatu, kama kuna uvimbe. Cha nne,
kusinya, kukunjamana kwa ngozi. Cha tatu, kama kuchuchu imefanya nini? Ukishaangalia kwa makini pale, unaendelea kuchunguza matiti kwa kuyashika sasa. Unayaminya. Unayaminya, unaanza titi moja kwanza. Unainua mkono wako wa kulia. Unainua mkono wako wa kulia, unatomasa kila sehemu ya titi. Hizi picha hazijaanza kuonekana. Unainua mkono wako wa kulia hivi mmoja. Kwa ule mwingine uliobaki ndio unaanza kutomasa titi. Yaani mmoja mkono unaweka hivi. Kwa hiyo ule mwingine uliobaki ndio unaanza kutomasa titi lako. Kama ni la kulia, unalitomasa kila sehemu hilo titi la kulia kutumia mkono wako wa kushoto. Unatumia ubapa, ubapa wa kidole huu kushika vizuri titi lako. Kwa ndani ya kiganja huku, situmie huku, ni ndani ya kiganja. So unaliminya lile titi taratibu ili kubaini kama kuna uvimbe au maumivu au uzito usio wa kawaida. Kwa hiyo unafanya hivyo kwa titi la kwanza na unafanya hivyo kwa titi la pili. Tumeona picha hapo. Huyo dada hapo wa kwanza amesimama, anaangalia matiti yake, anaangalia yale mambo niliowaambia ya kwanza pale juu. Tunayakumbuka? Akaona amesimama hivyo, akasema ngoja ninyoshe mikono. Akanyosha mikono, akaweka chini ya kichwa, akaangalia akiwa amepandisha mkono. Baadaye sasa akaona hapa ameshaangalia, ameona kama hajaona, akaanza sasa kuyashika sasa. Akapandisha mkono wake kwa kulia, akachukua mkono wake wa kushoto akawa analishika titi lake. Baada ya hapo anaweka mkono wake wa kushoto, anatumia mkono wa kulia kushika titi la kushoto. Anaminya vizuri pale dada yule. Nafikiri tunafuatilia kwa karibu kabisa. Inaitwa self breast examination. Namna ya kujifanyia uchunguzi wa matiti yako binafsi we mwenyewe. Baada ya hapo sasa umeshasimama unalala. Hiyo ni kazi kidogo. Ukilala chini unachukua kwa mkeka aidha au godoro au kama una carpet kama hivi, unachukua mto. Unaweka kwenye bega la kulia huo mto. Chini ya kichwa. Kisha taratibu kwa kutumia mkono wako wa kushoto unatomasa titi la kulia. Lile titi ambalo umeweka mto. Kama ni mkono wa kulia umeweka mto hivi. Kwa hiyo limenyanyuka kidogo. Kwa unatumia mkono wako wa kushoto kutomasa titi la kulia. Kama lina uvimbe au lina bonge bonge zito zito, fanya hivyo kwa matiti yako yote. Kwa ukishatoa mto kwenye upande wa kushoto, unauhamisha mto kwenye upande wa kulia. Lakini wakati huo umeweka mkono wako chini ya kichwa. Kwa kama una tomasa titi la kulia, mkono wako huu uko chini ya nini? Ya kichwa chako, na mto uko kwenye upande huo huo. Kwa hiyo unachukua mkono wako wa kulia unaanza kufanya. Sasa kuna picha nyingine hiyo. Tunaona huyo dada amelala. Tunaona mkono wake huu ni wa kushoto ameweka chini ya kichwa, wakati mkono wake wa kulia anatomasa titi. Sasa kuna namna nyingi za kutomasa. Kuna namna hiyo ya kwanza, unatoka juu unaenda kwenye chuchu. Hizi mishale zinavyoonyesha. Kwa hiyo unatomasa kwa kwenda hivi, unatomasa kwa kwenda hivi. Kuna namna ya pili, unatoka tu juu chini hivi. Alafu unatoa tena chini, unapeleka juu kwa sana hiyo mishale. Hapo uendi haraka, unaenda taratibu. Tunasema tunaangalia uvimbe, tunaangalia na nini? Kama kuna maumivu wakati unatomasa. Tunataka kuona nini? Tunataka kuona kama kuna kiuvimbe chochote kisicho cha kawaida ambacho kiko kwenye nyonyo lako, ili uweze kuwahi mapema kwa daktari kabla huo uvimbe haujageuka kuwa kansa, au kama ni kansa kabla haijakuwa kwenye stage 3, stage 4. Bwana Yesu asifiwe. Namna nyingine unaenda psycho, unazunguka nyonyo. Unatumia vile vile viganza vyako vinne kwa ndani, unatomasa vizuri, unaanza kwa ndani ya ziwa karibu unaenda ukiwa unaenda psycho. Kwa hiyo kuna namna nyingi ya kuangalia, lakini yoyote kati ya hizi tunachotafuta ni nini? Kama kuna uvimbe usio wa kawaida katika titi lako. So, ukigundua hali yoyote inayotia mashaka, naomba please onana na wataalamu wa afya kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Unapofanya self breast examination, unapogundua kama kuna tatizo lolote lile, usikae nalo kimya. Nenda kaone wataalamu, watakwambia nini cha kufanya.
So uchunguzi wa matiti kwa kawaida ufanyika siku chache tu baada ya kumaliza damu yako ya hedhi. Hatufanyi kila siku. Maana inaonekana hapa wakati naongea ulikuwa unasema he jamani hivi kila siku mimi nitaweza. Naona kichwani mwako ulikuwa unajiuliza sio kila siku. Unapomaliza siku zako za hedhi mara tu unapomaliza ndio unakuwa unafanya hiyo self breast examination, uchunguzi wa kwako binafsi wa maziwa yako. Na kama mwanamke anatumia dawa za vidonge vya kupanga uzazi wa mpango, anashauriwa kuchunguza matiti yake siku ya kwanza anapoanza paketi mpya ya dawa hizo. Tunajua kama tunatumia dawa za mpango kwa ajili ya kupanga watoto wetu vizuri. Sasa kama unatumia ile dawa vidonge, unapoanza paketi yako ya kwanza nyingine, ukishamaliza ile mzunguko ile paketi moja, kabla hujaenda ya pili, unafanya huo uchunguzi wako wa matiti. Na wao ambao watutumii vidonge tunafanya tunapomaliza nini? Nimesema tunafanya uchunguzi wa matiti kila baada ya kumaliza nini? Hedhi. So uchunguzi wa matiti kwa wasichana na wamama yapasa kuwa kawaida na mazoea ya maisha yetu yote. Hili ni jukumu la kwetu akina mama kuchunguza matiti yetu na ni maisha yetu na inatakiwa tuwe ni mazoea yetu. Lisiwe kama ni kitu cha kigeni au ni kitu cha wazungu au ni kitu cha madaktari ambacho hakina faida. Nimesema faida ni kwamba utagundua mapema tatizo la matiti alafu utapata matibabu mapema. Nafikiri wote mmeshafika Cancer Unit Ocean Road. Nani ambaye hajafika? Tunaona wale watu ambao wanaumwa kansa pale. Wanaumwa makansa wengine wamekatwa matiti. Ni kwa nini? Labda kwa sababu hawakuwa wanafanya uchunguzi. Kwa sababu hivi vitu vinatibika mapema sana. Unapokuta kiuvimbe hata kidogo kwenye mwili wako usikichukulie watoto wa mjini wanasema poa. Lazima usema hiki kivimbe lazima nikamone mtaalamu. Ingawa sio kila tatizo la matiti usababishwa ingawa sio kila tatizo la matiti inamaanisha saratani au kansa. Sio kila uvimbe unaokuta kwenye titi lako ni kansa. Hapana. Wakati mwingine ni vijilampu tu vya kawaida. Vilampu vinatokea tu. Lakini sio kama kila uvimbe unaokuta basi ukiukuta leo uanze kulia usiku kucha mpaka kesho na kumuona daktari macho yamevimba unasema nimeambiwa na daktari kwamba uvimbe wote ni kansa. Hapana. Wakati mwingine ni uvimbe ambao kutoka umetokea kakiondolewa kanakuwa kameshaondoka yani hakana tatizo lingine. So ni muhimu kumuona daktari ili kupata ushauri wa kitabibu pale unapoona mabadiliko lolote lisilokuwa la kawaida katika matiti yako. Kwa kawaida uvimbe unaotokana na saratani huwa hauna maumivu yoyote. Ukiona uvimbe makaka kawaida lakini sio kama ni lazima. Uvimbe unaotokana na saratani hauna maumivu yoyote, unakuwa mgumu na usiotembea. Ukiushika hautembei, umekaa pale pale na unakuwa ni mgumu na unakuwa hauna maumivu. Kuna kauvimbe kengine kitoketa kwenye mwili ukikashika kanaenda na wewe. Kanaenda na wewe, kanazunguka. Ako kwa kawaida sio kansa. Kwa hiyo, ukigundua uvimbe wowote kwenye maziwa yako, usipanic. Usianze kupanic kama nilivyosema ukalia, ukampigia simu na mama na baba, ukasema jamani hapa nina uvimbe, nina kansa. Sio kila uvimbe wa maziwa ni saratani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Miaka 13 ya moto wa msho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amina, nilikuwa na wachangamsha. Amina. So tuna dalili au viashiria vya kuwepo kwa saratani ya matiti. Dalili ya kwanza, uvimbe usiokuwa na maumivu ndani ya titi moja au yote. Ni vidalili hivyo au viashiria. Cha pili, hali ya wekundu wa ngozi au kidonda kwenye titi kisichopona baada ya matibabu sahihi ya muda mrefu. Unakuwa na kidonda kwenye titi hakiponi au kusinyaa au kunyauka au kukunjamana kwa ngozi ya titi na uzunguka chuchu au kufanana kama ganda la chungwa au limau. Unakuta lile ganda la chungwa au limau lilivyo, unakuta ndo ngozi yako ya titi. Hivyo ni viashiria. Kingine, chuchu inaingia ndani tofauti na chuchu nyingine. Inaingia ndani chuchu tofauti na chuchu nyingine. Kiashiria cha tano ni titi linapominywa. Unaminya titi linatoa maji au linatoa damu ya rangi isiyokuwa ya kawaida.
Unaminya titi lako kwenye chuchu, unakuta kuna vidamu vinatoka au maji. Hivyo ni viashiria tu vya kwamba una tatizo labda la kansa. Au unakuta ngozi imebadilika, imesinyaa, unakuta kuna kidonda ambacho hakiponi, unakuta kuna uvimbe ambao hauna maumivu kwenye titi lako moja. Nimechora picha pale. Picha imeandikwa Kiingereza signs and symptoms of the breast cancer. Ya lampu ni uvimbe huo au unakuta chuchu imevutwa au imeingia ndani au kuna wekundu au kuna kubadilika kwa ngozi kama nimesema ganda la limau inakuwa inasinyaa au ina makunyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo ni dalili kadha chache za kwamba mtu ana saratani ya ziwa. Sasa tuangalie kinga. Kinga ni kula tu chakula bora. Chakula bora inaondoa uwezekano wa kupata kansa. So vyanzo vingi vya ugonjwa huu havizuiliki ila vinapunguzwa makali yake ili visitokeze saratani. Vyakula vyenye asili ya mimea kama vile maharage ya soya, kabeji na machungwa ni njia inayosaidia sana. Inasadikiwa kuwa kabeji hizi kabeji tunazozikataa hizi zina dawa aina ya glucobrasin inayopunguza uwezekano wa kupata saratani ya matiti. Inasadikiwa kwamba ukila kabeji nyingi pamoja na kama ni roughage ni kitu kizuri kinachokusaidia kupata choo kwa sababu ile ina roughage inasaidia sana kupata choo kilaini, lakini pia ina hiyo chembe ya dawa inaitwa glucobrasin ambayo inapunguza uwezekano wa kupata saratani ya matiti. So katika kupenda kula, tupende kula pia na cabbage. Tupende kula pia na vyakula vya aina ya mimea kama maharage ya soya na machungwa pia tunatakiwa tupende kula. Nimemaliza kuhusu kansa. Najua mnakuwa na maswali mengi lakini sitaweza kuyajibu yote. Nafikiri kama mtu ana swali ataandika. Akiandika kesho nikimaliza mapema ninaweza nikajibu. Ataandika maswali, ataniandikia nitamjibu kama nitapata wasaa. Nikikosa nitakupa namba yangu, tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kufundishana, tutaendelea kueleshana. Bwana Yesu asifiwe. Ninao tatizo lingine, tatizo la baadhi ya kukosa vipindi vya hedhi. Kuna wanawake wengi wana tatizo la kukosa siku zao. So ukosefu wa vipindi vya hedhi unasababishwa na msongo wa mawazo pia. Ukiwa na msongo wa mawazo inaweza kusababisha unakosa vipindi vya hedhi. Unarukaruka mwezi unapata, mwezi ujao unakosa. So unaweza kusababishwa na ugonjwa wote wa muda mrefu pia kama unao ile chronic disease. Tunajua magonjwa ya muda mrefu ni kansa, TB, HIV, sukari. Ukiwa nao kwa muda mrefu pia unaweza kukarukaruka. Au ongezeko la ghafla la uzito wa mwili pia usababisha wewe kuruka siku zako au kukosa kabisa. Mabadiliko ya hormones pia yanaweza kusababisha tatizo la ukosefu wa hedhi. Pale ambapo hormones zako zile, vichocheo vyako vya mwili vimebadilika. Pia ni vizuri msichana au mwanamke kutunza kumbukumbu ya siku yake ya hedhi yake ya kawaida ambayo amepata kwa mara ya mwisho, inaitwa last normal menstrual period. Kuna wengine hata tukikuuliza daktari tunapataga shida, lini siku yako ya mwisho umepata siku zako? Basi umesahau. Unasema sijui ilikuwa lini ile. Ni vizuri ukajua kwa sababu hili ni swali ambalo kila unapoenda kumuona daktari wa wanawake atakuuliza. Eza mjamzito au na matatizo yote ya kiafya ya uzazi, atakuuliza umepata lini siku zako. Ile swali kila daktari wa wanawake anauliza. Kwa hiyo unapokuwa unaingia kwenye siku zako ni vizuri ukatunza kumbukumbu. Kwa hiyo ile tatizo la kukosa siku zako ni vizuri ukiwa nalo ukamwone daktari. Inawezekana ni tatizo la kihomono. Mara nyingi tunawapa wagonjwa vile vidonge vya majira vile kwa sababu vile vina hormone. Vina hormone ya progesterone, vina hormone ya estrogen. Kwa hiyo tukikupa vinaweka kumbukumbu yako vizuri ya hormones. Au kama utapata ushauri wa daktari nini kinachosababisha uweze kukosa hedhi. Lakini msongo wa mawazo nimesema ni mojawapo la sababu. Pia uzito kupindukia na pia hormonal changes. Tatizo lingine ni utoaji wa damu kwa wingi. Unatoka damu muda mrefu sana. Unapata damu nyingi kwa muda mrefu.
Mtiririko wa damu unaweza kuwa mrefu kuliko kawaida kutokana na mabadiliko ya hormone pia. Vichocheo vyako vya mwili vimepata tatizo, magonjwa ya tezi, uvimbe kwenye kizazi, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya ini, magonjwa ya figo, saratani ya damu au magonjwa yanayoathiri uwezo wa damu kuganda. Inaweza kuwa ni sababu ya wewe kupata siku zako kwa muda mrefu. Wakati mwingine unatumika zaidi ya siku 8. Ukitumika ukiwa na hedhi na hudumu zaidi ya siku 8, hiyo sio hali ya kawaida. Hivyo inahitaji uangalizi wa kitabibu haraka ili kuzuia upungufu wa damu mwilini. Okay. Kwa hiyo maumivu, utoaji wa damu kwa wingi, inatakiwa ukiwa na damu zako zinatoka zaidi ya siku 8. Hiyo inahitaji uangalizi mkubwa zaidi wa kitabibu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa leo niishie hapo. Nimejitahidi kwenda haraka ili tuweze kupata kile kidogo ambacho nimekiandaa. Lakini nategemea kwamba kwa hichi nilichokipata kuna kitu umejifunza, si ndio mwanamke? Basi siku ya kesho pia nitaendelea kumaliza au nitaendelea kufundisha ambayo nimeandaa. Waambie mwenzako usikose siku ya kesho. Afya yetu ni mtaji wetu. Ili tuweze kuonekana warembo kama tulivyo, lazima tuwe na afya nzuri ya uzazi, si ndio? Tuwe na viungo viko kamili ambavyo havina tatizo, na ninayo mengi ambayo nimeandaa kwa ajili yako mwanamke wa Kinondoni. Hivyo tusimame. Tusimame tuweze kuomba kumshukuru Mungu kwa ajili ya haya tuliyojifunza na kumwambia Mungu basi tusiwe wasikiaji tu wa neno, bali kuanzia leo Mungu amesema nasi kwa ajili kwa vitu vingi, kwa chakula, kwa kusinzia, kwa ajili ya self breast examination. Tumejifunza vitu vingi. Basi tuwe watendaji wa neno. Mungu anatupenda, ndio maana kupitia viongozi wenu hawa akaniita mimi niseme na wewe mwanamke mwenzangu. Hivyo nimefurahi kusema na wewe. Basi tuombe kwa pamoja. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya hicho tulichojifunza na tuombe Mungu aendelee kutusaidia tuwe watendaji wa neno. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mzuri unayetupenda wanawake. Ndio maana Mungu siku ya leo ulijua hata kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu ya kwamba tutakuwepo katika kanisa hili tukijifunza haya tuliyojifunza. Maana wewe ni Mungu unayejishughulisha sana na afya zetu. Umesema ya kwamba tuwe na afya, Mungu wa mbinguni, tena umesema utatupa afya. Wewe ni Mungu ambaye ni mtoa afya. Hivyo Mungu, jukumu hili la kutunza afya umetupa sisi, Mfalme wa Falme. Ninamwombea kila mwanamke aliyesikia hii sauti ikisema naye akawe mtendaji wa neno hili ambalo amelisikia katika kila kipengele ambacho Mungu nimekisema kwa ajili ya afya zetu. Mungu tusaidie tuweze kutunza afya zetu, Mungu wa mbinguni, maana tunahitaji kuwa na afya njema ili tuweze kutumikia, ili tuweze kwenda kuhubiri injili, ili tuweze kwenda kutumikia katika nafasi yoyote ambayo Mungu umetupa ya utumishi mkubwa, Mfalme wa Falme. Hivyo Mungu wa mbinguni, ninakabidhi kila mwanamke katika kongamano hili. Endelea kumlinda, Mfalme wa Falme, endelea kumpa afya njema ya mwili, zaidi yoyote Mungu endelea kutupa afya ya roho. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Tupige makofi. Asanteni. Asante daktari, makofi hayatoshi jamani. Tumepata elimu bure hapa, shangwe, makofi na vigelegele. Asante daktari Adela, naomba tuketi sasa. Alikuwa spidi, naamini kesho spidi itapungua. Lakini kwa wale ambao mnataka kuviews kwenye sauti ya mbiu ya sauti kuu, utaangalia pale utapata taratibu taratibu, utaandika sawa, eh? Naomba kabla kwaya Msasani haijaja, ninaomba wale waliojiandaa kwa ajili ya mavazi, wakati kwaya ina perform hapa, kuna chumba kina mapazia, very nice room there. Na chumba cha mapazia pale, naomba tuanze kwenda kwa ajili ya kubadilisha, ili baada ya kwaya ya Msasani kimaliza, basi tunakuja somo la mavazi. Amina. Haleluya. Naomba ni mwenyekiti kwa naomba nijipendelee. Naomba niwaone wa Kinondoni. Na kama tumekuja wengi, naomba tusimame, kanisa la Kinondoni, Kinondoni kanisa tu. Mtanisamee.
Mwaka mwenye kitu unaona? Asante, make jana wakati watangazo ulikuwa wachache. Mungu wabariki sana. Mambo mengine au makanisa mengine baadaye, hiyo nimejipendelea mimi. Naomba niendelee na upendeleo, ndo faida ya madhabahu. Kanisa la Kinondoni lina mradi wa asali. Very, very pure honey. Yani ile original, hakuna mchakachuo. Shilingi 4000, 6000 na 12000. Utashindwa. Mungu awabariki, ndio afya uzazi yo, pamoja na chakula bora, balanced diet asali ipo. Kwa hiyo Msasani, where are you? You are welcome. Msasani kwaya wewe K please. Mko wapi Msasani tafadhali? Kiswahili sasa. Shangwe makofi na vigelegele unapokuja tafadhali. Ama mchungaji wao alikawia lakini yupo, tumemwona, Mungu ambariki. Karibuni kwa ya Msasani, nafikiri mnapanda huku. Na hakuna mwenye uzito uliopitiliza kama mwalimu alivyofundisha, kwa mnaweza mkaharakisha. Mungu awabariki sana. Mwenyekiti wa mavazi, tunaomba usiwaache peke yao wanaonyesha. Aha. Acheki kwanza.
Shangwe makofi na vigelegele. Sante sana kwa ya weweke msasanti eji. Mungu wabariki kwa huduma nzuri. Nina tangazo moja la muhimu sana wale ambao walikuja baadaye. Wakati karatasi na mahudhurio zimegawanywa, basi ziko pale nyuma. Aliyenayo tafadhali. Ile pale nyuma kama hujaandika tafadhali, ni muhimu. Itatusaidia kwenye budgeting na vitu vingine. Pale nyuma kuna karatasi. Mungu wabariki sana viongozi wangu, karibuni kwa ajili ya ratiba inayofuata. Mwenyekiti karibu. Asante sana kwaya. Asante mwalimu japo ameshaondoka kwa somo zuri. Jamani mkutano mzuri sio mzuri? Tumshangilie Bwana. Siku ya kwanza tumemwona Bwana. Nimlete mkurugenzi wetu wa jimbo, wakati anafundisha kuna kitu alisema. Anatamani kifanyike kabla hatujaonyesha mavazi. Maana tukimaliza mavazi tu, tumemaliza, tunatoa matangazo, tunafunga mkutano. Karibu sana mkurugenzi kwa ajili ya tangazo lako zuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka kwa sababu nilifanya kazi na huduma kwenye section ya Kinondoni miaka ya huko nyuma, tulipata changamoto kwa hasa kwenye kanisa la TG Msasani. Lakini leo nilivyowaona hapa hili kundi kubwa, jamani, nimetiwa moyo. Mama mchungaji yuko wapi? Mama mchungaji ameshatoka nje. Yaani Mungu akubariki kwa kazi njema. Tunashukuru mno. Mwambie mchungaji tumefurahi kuona wanawake wameinuka kwa nguvu kutoka Msasani. Ilikuwa ngumu mno. Lakini pia kitu kingine nimemwona leo mama mchungaji Muhayaya. Sijui yupo bado au ameshaondoka. Ameshaondoka. Washirika wa kwa Muhayaya jamani wako wapi? Yuko wapi mama Muhayaya? Yaani Mungu akubariki. Ninasema hivi kwa sababu nilifanya kazi kwenye section ya Kinondoni. Ilikuwa ngumu mno kumpata mshirika kutoka au mwanamke kutoka Msasani, kutoka Masaki. Ilikuwa ngumu. Lakini kweli niwatie moyo viongozi, mmefanya kazi kubwa. Na hawa wanapofanya, ina maana inapokuja kwenye jimbo, tunakuwa na watu wengi. Mungu awabariki sana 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 kwa kujitoa. Sasa kitu ambacho tulikuwa tunaongea hapa ni ile sadaka, sio ya umisheni ya kutoa, ile tumeshatoa. Lakini tumesema tuna kama viongozi kamati ya jimbo, tunafanya umachinga. Na tumemwona Mungu akitubariki kwa kupitia hiyo. Umachinga tunauza mchele. Na mchele ule ni mzuri. Na tunaongeza kabei kidogo tofauti na sokoni kwa sababu tunajua unaweza kununua sokoni, tunajua unaweza ukawa unalima, lakini ile ni sadaka. Nasema tusaidie, toa ile iwe sadaka kwa ajili ya huduma ya umisheni ambayo tunaenda kuifanya. Yaani sielewi kwa nini sasa umisheni umeniingia. Tumepack mchele wa kilo mbili na kila kilo moja tunauza 2500 kwa ajili ya sadaka kwa Bwana. Yaani bei ya sokoni najua iko chini, lakini jana nilipita masoko mengine nikakuta pia kuna 2500. Sasa mchele ule ni mzuri. Wale ambao wamekuwa wakitumia ni mashahidi. Tunauza 2500 kwa kilo, tumepaki kilo mbili mbili na nyingine tumepaki kilo tano. Kwa hiyo kama utachukua kilo tano ni 12500. Hiyo ni sadaka. Tumesema tusiombeombe tu sadaka kila siku tunaombaomba, lakini tunaweza tukafanya kitu. Hiyo ni moja. Lakini pia kuna miongozo. Miongozo imekuja ni mizuri, imefanyiwa marekebisho. Tunauza pia na wenyewe mwongozo 2500. Nimeleta miongozo mingi kidogo Kinondoni kwa upendeleo. Kwa sababu tumeletewa 350 tu kwa section zote sita za jimbo hili. Lakini nikasema Kinondoni ni nyumbani na wako wanawake wengi.
meleta miongozo mingi. Na nitafurahi kuona miongozo hii inanunuliwa. Tununue 2500 na hasa viongozi, wake za wachungaji, wachungaji wanawake, mtu mnunue 2500 na hatukopeshi. Mchele ni huo afadhali. Nileteni, mnisaidie ila sijui kama tutakuwa tunafanya biashara nyumbani mwa Bwana lakini ni kwa ajili ya uzuri ili tumtumikie Mungu. Umisheni, unaona tumepaki kwa viwango kabisa. Yani tumejiongeza, weka tu hapo. Tumejiongeza tu kwa viwango. Wakati fulani tuliambiwa labda tuwe tunaandika kabisa na kwamba WWK jimbo la mashariki kati kaskazini, lakini naona hiyo ilitushinda. 12,500 hii, lakini ile package ya kilo mbili ni 5,000. Nisirudi na mchele huu kwamba ni leo au ni kesho au kesho kutwa. Huu mchele usirudi. Naomba sana kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya umisheni, kwa ajili ya utumishi ulioko mbele yetu. Utakuwa umefanya vizuri. Kuna watu ambao yani hao nitawapa whether they like it or not, waniletee hela. Ninajua you can take it. Mnaweza kuchukua. Aya MC. Yani MC wewe nakupa hii. 12,500. Najua siwezi kukosa kwako. Amina. Nafanya mwenyewe. Kuna watu ambao naweza ni... Wow, great. Hai. Asante. Amen. Asante. Mungu akubariki sana. Asante sana. Mungu akubariki. Hiyo ya kilo 5,500. Aya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Alafu ile ilikuwa 4. Mungu akubariki sana MC wetu. Nimemaliza. Umeona moyo wa umisheni. Yaani hii tunafanya kwa ajili ya Bwana. Sio kwamba tupate faida, alafu ni umisheni. Tunakwenda Mafia wiki ijayo. Tunatamani tuwe na kitu cha kushika mkononi. Mungu akubariki. Baraka ya huyu dada itakuwa kubwa. Ninajua idadi mimi. Ninajua idadi. Kesho naweza nikaleta mingine. Oh, ningejua kwamba kuna upako wa aina hii ningeleta ya 5,500 mingi, lakini Mungu awabariki mliopata 2,200. Pole. Siku njema huwa haziongozani, mzee Mboma alikuwa anatuambia hivyo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Asante Bena. Naomba natamani tumuombee Benadeta. Natamani tumuombee, amefanya huduma njema. Na ndio hawa tunawatamani, tutawatafuta watu kadhaa ili tuweze kuwa na kamati fulani, steering committee kwa ajili ya maandalizi ya umisheni kipindi cha miaka miwili ijacho. Tukipata mawazo ya watu wengi itatusaidia sana kufanya kitu kilicho kizuri kwa ajili ya Bwana. Yaani sasa hivi kila nikiwaza, nikiongea na waza umisheni. Sasa nimuombe mama mchungaji. Jo, uombe maalum baraka kwa ajili ya Benadeta. Amefanya kitu kikubwa, amenisaidia sana, amenitia moyo sana. Basi wanawake, naomba tusimame. Benadeta aje apige magoti madhabahuni hapa. Najua ametoa sio kwa sababu anazo, lakini ameamua kugusa moyo wa Mungu. Na kwa sababu ameamua kugusa moyo wa Mungu, basi Mungu aikumbuke hii sadaka. Ametukumbuka sisi watumishi wa Mungu, Mungu naye amkumbuke. Baba, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai,
tumesimama madhabahuni pako Bwana na mtumishi wako akiwa amepiga magoti madhabahuni pako ishara ya unyenyekevu mbele zako mfalme wa uzima tazama Bwana ameigusa mioyo yetu sisi watumishi wako wewe ni Mungu unayetujua mno mfalme ulilijua hili jioni ya leo kwamba litatokea katikati yetu ni sisi tu tunaweza tukao tunashangaa tunajiuliza ni kwa jinsi gani jambo hili limetokea lakini kwako wewe Mungu lilikuwepo katika ratiba yako Bwana tunakubariki tunakutukuza kwa ajili ya moyo huu wa mtumishi wako Benadetta Baba tunaomba ukapate kuikumbuka sadaka hii Sisi kama wanadamu hatuwezi kumrudishia wala kumlipa Bwana Wewe Mungu waweza kuziachilia mbingu kwa ajili yake na kwa ajili ya familia yake Bwana wa utukufu waweza kuiachilia mbingu kwa ajili ya mume wake na wale watoto wake mfalme Waweza kuiachilia mbingu ikafanya jambo jipya kwa ajili ya Benadetta Bwana Tumbariki mikononi mwako jioni ya leo Kwa ajili ya tendo hili la ajabu ambalo amelitenda katikati yetu mfalme Tuuliza baraka zako Bwana zikaambatane pamoja naye Mungu wa utukufu ikumbuke sadaka hii Ikumbuke sadaka hii Bwana Ikumbuke sadaka hii mfalme wa amani Sio ametoa kwa sababu anazo lakini ametoa kwa sababu ya utumishi ulioko ndani mwake Bwana ukumbuke utumishi huu Ukaukumbuke utumishi huu Ukaukumbuke utumishi huu Bwana Tunambariki sasa mikononi mwako Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini Amen Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele Hallelujah, hallelujah Mungu wetu ni mwema. Paka sasa ametutendea mambo makuu yanayopita fahamu zetu. Saa hii ni saa ya maonyesho ya mavazi, muda wetu umeenda lakini hatutaacha. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa somo hili la mavazi, Mama Hilda Matovu kutoka KRC Kinondoni. Jamani makofi hata hayatoshi. Unapopiga makofi madogo hivyo kwa mrembo huyu. Eh? Binti huyu wa Yesu. Nisiseme mengi. Ngoja kwanza afanye kile ambacho kwa ajili yake yuko madhabahuni. Karibu sana. Nalitukuza jina la Mungu. Aliyetuweka hai mpaka saa hii. Jina lake nalibarikiwe. Tumeona mengi tangu asubuhi. Baraka, baraka na mwisho baraka kubwa kwa ajili ya kuinua idara ile ya umisheni. Saa zimekwenda lakini hazijakwenda sana. Hebu tuingie kwenye mambo ambayo yanamhusu mwanamke. Tuombe. Mungu wetu na baba yetu. Wanawake umewaweka kwa utumishi. Lakini umewaweka pia kwa ajili ya nyumba na familia zetu. Wanawake umewaumba kwa umakini sana. Kuliko vitu vingine vyote. Wamekuwa mapambo, wamekuwa furaha katika familia, ni furaha pia katika kanisa, furaha katika jamii. Jioni hii ya leo Mungu Baba, tunakuomba kwa yale tutayaongea na hata ya kuonyesha. Yakalibariki jina lako. Ukatutie maarifa tukaweze kufanya yale yanayokupendeza Mungu. Kwa ajili ya utukufu wako tunaomba na kushukuru. Amina. Wakina mama, mwanamke ni pambo la nyumbani. Amen. Nikiwa hapa juu nikiangalia kule ninaona viti vingine vimekuwa wazi lakini ninaona rangi tofauti. Nilivyosema kwamba mwanamke ni pambo la nyumbani. Katika uumbaji tunajua Adam ndiye alikuja mwanzo.
Lakini baada hapo Mungu aliona umbaji haujakamilika. Akamleta mwanamke yule. Mwanamke yule amekuwa ni chanzo cha mavazi. Mnanikubalia? Kwa sababu Mungu alivyotuumba, tulikuwa hata mtoto akizaliwa, anazaliwa yuko mtupu, hana nguo. Nguo zimeanzia wapi? Pale walivyokula tunda lile. Wakajiona ghafla wamepata kufunguliwa macho, wakaona Adam na Hawa wako uchi. Wakakimbia, wakashona majani, wajisitiri. Ndio tulipoanzia mavazi. Basi vazi ni nini? Nisiende sana kwa sababu muda umekwisha. Vazi ni kitu cha kujisitiri. Mwanamke, mwanamme, tunajisitiri. Kwa nini tunajisitiri? Tunajisitiri ili tuonekane watofauti na mnyama. Wanyama hawajifuniki. Sisi tunajifunika. Lakini katika kujifunika, tuna vitu ambavyo lazima tuviangalie. Tujifunike vipi? Unaanza kuvaa tangu wapi? Vazi ni nini? Vazi sio rinda tu. Sketi hii niliovaa na blouse. Vazi sio shati la mwanamume suruale. Vazi linaanzia mbali. Hebu tuone tu kidogo. Kama ni Jumamosi jioni, unajua kesho ni Jumapili, unatakiwa kwenda kanisani, unaanza na kitu gani? Unaanzaje? Chemsha bongo. Unaweka nini? Unaanza kutayarisha nguo zako zile za ndani, sio? Jamani, mbona mmepoa? Au nenda kwenda mbali zaidi? Unaanza, manake lazima utoke nadhifu. Unaanza vile huko, alafu unakuja gauni maalum kwa ajili ya Jumapili. Sio unachukua nguo yoyote tu unakurupuka. Nguo yoyote basi utavaa kesho utaondoka. Hapana, unaanza kuwaza. Mimi huwa ninakuwa na muda wa kutafakari. Kesho nivae nini? Na ikiwezekana naitoa kabisa kwenye kabati na itaarisha. Na vitu vinavyoendana na nguo ile ambayo nitaivaa kesho. Kwa hiyo vazi halikamiliki kama gauni tu. Vazi linaanzia mbali, ndani. Alafu ukiliweka pale, unaangalia kama mama mchungaji Rebeka. Nimemwangalia vizuri nilivyokuwa nimeketi karibu na yeye. Amevaa gauni la dots. Jeupe lenye dots nyeusi. Amevaa weupe unakwenda na silver. Kavaa vitu vya silver. Hebu simama kidogo. Tufanye mfano tu wa haraka haraka. Naomba uje hapa uangalie. Aha. Hebu panda hapa juu kidogo wa kuone. Tunatiana maarifa na akili jamani. Hii haina ujuzi, haina nini. Hebu muangalie, na muangalie hapo. Kwa vile amevaa gauni jeupe, angeweza kuvaa na kitu kingine, lakini ameona silver. Silver ndio inaendana, na kweli ndio inaendana. Angalia hereni zake ni silver, angalia mkufu wake ni silver, angalia bangili zake ni silver, lakini kiatu chake ni rangi gani? Nyeusi, jamani. Oh my God, na kibanio silver. Hebu angalia jinsi amechukua muda wake, hakukurupuka. Akajivalisha tu. Asante mama mchungaji. Huu ni mfano mmoja. Nikitaka kutoa mifano mingi hapa, saa zimekwenda. Ni mfano tu. Kwamba unapoamua unakwenda kwenye shughuli fulani, lazima mwanamke uchukue muda kidogo, usikurupuke. Kwa sababu nimesema sisi wanawake ni pambo la nyumbani. Mwanamume anafurahi akiangalia mke wake amevaa vizuri. Wengine wanaume wengine wajifanya hawaelewi na wala hawasifi, lakini kiroho kinawaambia mke wangu amependeza. Wale ambao hawajaolewa, siku moja itafika utapata mtu atakwambia, mimi ni mjane lakini nina mjukuu wangu, kabla sijatoka, bibi hebu rudi, bibi bwana hivi, yani ataniambia hebu fanya hivi, hebu fanya vile, na nikitoka hajaniambia tunagombana. Upate kioo. Kama huna mtu kukuambia, kioo chako kifanye kukuambia unatokaje. Bahati mbaya ni saa nyingi watu tumekuja na podari zimeshachuruzika.
Lakini unapotoka mara ya kwanza lazima ujiangalie umependeza, umevaaje. Kama hukujaliwa hapa tunapeana maarifa. Hukujaliwa kuwa na vitu vyote vikorombwezo kama Mama Rebecca Mlaponi. Kama hukujaliwa kuvipata vyote, haijalishi hata kimoja tu. Mimi hapa ni mfano mmoja hapo. Mtanisamehe sijavaa vile viatu vinavyotakiwa nivae. Kwa nini? Kwa sababu ya utuzima wangu nimefikiria. Hata kwa kiatu kwa kisigino kidogo nilitakiwa nikavae. Naomba Bernadetta MC wetu usimame. Tuone tofauti. Tunapea, naomba uje mbele na wewe. Muangalie kiatu chake, angalia kiatu. Angalia amezungu. Yeye anasema pumu imempata mkohozi. Kwa kweli amependeza. Kitenge hiki kina wekundu. Si unaona wekundu upo? Lakini una weusi kwa mbali. Angalia kiatu hichi ndicho kiatu kwa wale wasichana wanaojiweza kama unajiweza. Hapa amevaa anasema complete. Naomba ushuke kidogo pale. Alafu uende uzunguke. Ehe. Hata kama sikuvaa kama yeye, lakini hiyo ni sahihi kabisa. Mwenzako akifanya kitu kizuri, tumsifie sivyo? Tuko wengi tumependeza. Lakini na mimi nisiacha Sante Bernadetta. Na mimi nimejitahidi kidogo. Na mimi nimejitahidi. Nimejitahidi kwa kusudio kabisa. Kwa kusudio. Tumevaa sare, si ndio? Lakini kwenye sare yangu nimeiongezea, nimevaa na kikofia. Alafu niwaambie kikofia kinavaliwa mkono wa kushoto. Kikofia kinavaliwa mkono wa kushoto. Na brooch, kama una brooch. Kama una brooch, unajua brooch? Lile ua. Hauvai huku, unavalia mkono pia wa kushoto. Hiyo ni taarifa tu. Unaweza ukavurunda lakini taarifa yako. Yeah. Oh. Labda yeye ana mashoto. Ukiwa na mashoto utaweka upande mwingine, inawezekana. Lakini hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinamfanya mwanamke awe wa thamani. Ni vitu vionjo vidogo vidogo vitakuja vingi. Kwa siku hii ya leo nataka tuache tu hivyo vidogo ili tuende kuona manake saa zimekwisha. Sivyo? Vionjo hivyo vitakuja vingi. Niseme kimoja ambacho tuliweka kwenye matangazo. Nikasema mwanamke tumetoka hapa. Umekuja na handbag hii ambayo ni wote tumebeba mabegi makubwa makubwa. Hebu mmoja anyanyue handbag lake tulione. Ma handbag makubwa ni mengi. Kama kuna na ni mazuri. Kutoka huku naona ma handbag ya maana mazuri na yanapendeza na huu ndio wakati wake. Unakwenda kwenye mkutano, utabeba labda Biblia yako, notebook yako, utaweka au na chupa ya maji ndogo, utachukua handbag ndogo. Kwa hiyo saa hizi ni kweli. Hata lakini likiwa likubwa sana halitakushinda nguvu. Likubwa sana linachukuliwa wakati gani? Kama unasafiri. Una vikorokoro vyako vingi huwezi kutia kwenye sanduku. Kwa hiyo unachukua begi kubwa. Wale wanaosafiri labda kwenda nje ya nchi au kwenda mikoani, hata kama ni kwa gari yako ama kwa basi, wachukua kubwa. Sasa hii tuliweka kule. Wewe watoka na handbag yako, umetoka kazini, umetoka mkutanoni, unafika nyumbani, baba anakuambia, ha, unajua leo tulikuwa tunakwenda mahali fulani. Sasa, badilisha basi mara moja. Na badilisha, lakini unasahau kubadilisha hata handbag. Wabeba hivyo hivyo li handbag lako. Waenda nalo. Alafu unafika meza zimepangwa kama tulivyokuwa tunakula pale. Meza, mko watu 10 au 8 au 6. Wewe ile handbag lako angalia nitaliweka wapi? Waliweka mbele ya wenzako. Hmm? Waliweka juu ya meza pwa. Sasa afu mwisho unajiangalia mama mchungaji leo tulisema. Tumashinda kuweka juu ya meza, nikamwambia tushushe tukaweka kwenye viti. Viti navyo vikao havitoshi, nikamwambia tuyaweke chini. Unaishia kulificha begi lako, kwa hiyo unaona aibu. Inaambiwa tukacheze, utamkaje na libegi lako unacheza. Utamkaje na libegi. Kwa hiyo na kuliacha pia it's not safe. Tuna vionjo vingi. Tutavaaje katika occasion gani? Tukienda wapi? Mavazi mbalimbali yanatofautiana.
Kwa hizi siku mbili zilizobaki ni vitu kama hivyo. Pia nitakaribisha kutoka kwenu kile unachokijua. Tunapeana maarifa. Mimi ni bibi, mimi ni mama kwenu, ni mtu mzima. Nimeona mengi. Nimeona tangu zamani bibi yangu akivaa kaniki. Walivaa kaniki na mashango, walipendeza. Lakini tumeona Adamu na Hawa walianza majani tu. Walijifunika majani. Na nafikiri sikuona picha zao, lakini nafikiri walifunika sehemu fulani fulani. Mtu akiingia kwako unaoga vup. Unafanyaje? Unafanyaje? Hebu nionyeshe mmoja. Mtu amekuja tu vup ameingia. Wafanyaje? Unafanyaje mmoja? Wanawake sisi utakwenda hivi. Utaficha huku, utaficha huku. Alafu utapiga kile toka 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 toka. Unatafuta taulo liko wapi ujifunge haraka. Kumbe basi hatutakiwi tuonekane sehemu sehemu. Kumbe kuna sehemu hazitakiwi zionekane. Sasa tunapokuja kanisani tukaja na hizo sehemu zaonekana ama mbele za watu kama sisi tuliookoka tuvaeje. Hiyo itakuwa kesho. Tunaomba wale waliojitayarisha, naomba waje tuone mavazi kidogo. Tutafanya hivi, kila siku kutakuwa na maonyesho kidogo mafupi, lakini Jumamosi ndio itakuwa kilele. Jumamosi itakuwa kilele. Kesho nitakwambia ni aina gani za kuvaa, wakati gani na vitu gani uviepuke kama mwanamke aliyeokoka, kwa sababu huyu Yesu anatakiwa atu, yani tumuonyeshe na ule utamu wake na uzuri wake na vitu vyote alivyo navyo. Tusimdhalilishe Yesu wetu. Lazima tumuinue. Manake wanasema tutawatambua kwa jinsi walivyo, jinsi wanavyoenenda, kwa miondoko yao na hata kwa usemaji wao. Jamani, ni furaha mwanamke aliyokoka akawa ni kivutio, ukaingia mahali. Mimi mwenyewe ni shahidi. Mimi nikukupa mfano mmoja. Nilipokuwa naanza kuvutwa vuto kwenye wokovu, nilikwenda kwenye mkutano mmoja pale Jangwani. Nikamwona mama ambaye sikumtazamia pale. Lakini yeye ni viwango. Nikasema, hivi na huyu ameokoka? Ah, manake tumezoea zamani, watu waliokoka wamechoka. Sindio jamani? Hawapendezi, hawavuti. Mtu anakuwa na shida ndio anaokoka. Lakini siku hizi mambo yamebadilika. Sisi tuliokoka ndio tuwe juu zaidi. Mtu hata tuwavute na wengine. Kwa hiyo hili somo usilikose. Tunaomba walio tayari waje sasa. Wachache. Nilisema wawe wakawe. Lakini tumechanganya kidogo. Tunaomba mziki taratibu. Watakuja, tutawapa mic. Naomba hiyo mic ingine we tayari. Tutawapa mic, watatueleza hili vazi ni la wapi. Karibuni, karibuni. Mmoja mmoja, karibu. Mwona? Iwe taratibu, mziki taratibu. Aha. Taa ziko wapi jamani wa mwone? Ta, tunambiwa taa. Haonekani. Basi atatuambia. Anashuka, atashuka. Shuka taratibu, onyesha vazi lako. Onyesha mkoba wako uliobeba, nenda kwa madaha, waonyeshe alafu tutakupa pale ueleze hili vazi walivale. Kwa kweli umependeza. Shuka, shukia pale. Lili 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 l
hoji kidogo. Hili vazi, hebu waeleze. Vazi hili walivaa ukiwa wapi ama ukienda wapi? Kwa sababu umependeza. Alafu nitakuongezea max. Bwana Yesu asifiwe. Vazi hili nimevaa kwa sababu ya kwenda ofisini. Kwa ni vazi la ofisini kama unavyoniona, nimematch kiatu pamoja na kikao cha ndani na bag, handbag kama unavyoiona. Sini. Barikiwe. Ama kweli kapendeza. Vazi la ofisini. Hii ya ndani kidogo imemeremeta. Kidogo imemeremeta. Na yani usisikie vibaya. Tunaeleza kidogo ingekuwa plain. Lakini suti yako, yani koti lako na sketi yako. Ofisini hatuvai manguo marefu kama haya. Tutahangaika kutembea. Kwa hiyo hiyo imevuka goti lake na mguu wake umekaa vizuri kwenye kiatu chake. Na kama alivyosema kiatu kilikwenda na hiyo ya ndani, singlet yake au whatever you call it. Lakini pia na koti lake kwa sababu mara nyingi ofisini kuna air condition. Kwa hiyo ameweka koti lake. Nywele amefunga simple huku nyuma tu. Ya ni simple. Handbag inaweza ikawa kubwa zaidi. Imekuwa kidogo ndogo. Lakini amependeza. Angalia uso wake alivyotengeneza. Amen. Lakini hii haifai kama ni mwalimu. Kwa sababu wanafunzi watashindwa kusikiliza. Wataangalia lipstick yake. Wataangalia sijui nini. Kuna vitu vingine usipende mbele ili uweze usivutie watu wakakwazika, wakashindwa kufanya kile ambacho wanatakiwa wafanye. Lakini kwa ofisi ukiwa labda kuna mwenye ni executive officer umekaa pale au wewe ni natumwa pale labda ni karani secretary, imekuwa vizuri. Asante sana. Umetokea wapi? Tuambie jina lako na kanisa unalotoka. Jina langu naitwa Mrs. Joyce Kanemba, ni mshirika wa hapa Tabernacle of Glory TG. Wow. Hallelujah. Asante sana. Kwa kweli umevutia. Asante. Huyo ni Mrs. Joyce. Anatoka na suti imemkaa. Suti imemkaa na muondoko umekuwa mwingine. Amen. Amen. Unajua pia niseme kitu kingine. Jinsi nguo uliyoivaa na muondoko unaendana na nguo yenyewe. Usije ukavaa suti alafu unatembea kama umevaa dera. Unakwendana mwendo wako, hata kama haukuwa unao, unajifunza. Na pia kiatu ulichokivaa vinakwenda pamoja. Mwingine tafadhali tuone. Asante, tumpe nafasi ya kuangalika. Atueleze naye atokea wapi na vazi lake ni la wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Magdalena Peter, natokea hapa Tabernacle of Glory. Nimevaa vazi la ofisi, nimevaa koti. Kwa wakati mwingine unaweza linakuwa favored kwenye mambo ya air condition na kweli inanisaidia hivyo. Na kweli kapendeza. Pochi iko sawa sawa. Kaipatia pochi. Pochi ya ofisi size hiyo. Alafu hiyo ya ndani naona ni plain. Plain. Alafu koti lake ni rangi nyingine lakini imeblend na handbag yake, unaona mkanda wa handbag. Alafu na vihereni vyake vimeendana naye. Alafu nywele ameiweka simple. Hakaikunjia kidogo. Isimkere akiwa ofisini. Na kiatu kimekwenda na skati yake. Alafu haina ule mpasuo mbaya. Amependeza. Asante sana. Asante sana. Mwingine.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Rose Geoffrey na tokea hapa Tabernacle of Glory. Nimewakilisha vazi la ofisini. Kama tunavyojua ofisi nyingi zina air condition, kwa hiyo nimevaa koti ili kuzuia baridi kidogo, lakini pia nimevaa kiatu macho sio kirefu sana ambacho naweza kumove hata nikiwa ofisini, au pia ili vazi unaweza kuvaa hata kanisani. Unaweza kuja nalo ukawa vizuri kabisa, uko smart, uko very decent. Lakini pia kile nchangu kidogo nimematch na coat, kama unavyoweza kuniona nimependeza sijapendeza. Hakika umependeza. Hakika umependeza. Handbag yake iko unique. Lakini angalia ngozi yake. Unajua si lazima umetisha ta. Pia unaweza ukabreak kidogo. Ukabreak ile ukivaa tena vikaenda mno. Haupendezi. Kwa hiyo hapo hiyo handbag yake kwanza inafanana na ngozi ya mwili wake. Kwa hiyo ukweli amependeza, nafikiri watu wa kanisa hili wamebarikiwa. Asante. Na usichana ni uzuri jamani. Tumieni ujana wenu. Asante sana. Mwingine. Maana muda unakwenda. Na anajua kutembelea kiatu. Kiatu ukivaa uweza na kutembelea. Kama hauwezi, fanya practice humo ndani. Fanya practice humo ndani ukiweze. Hapana, vaa kama vya mama Matovu. Mwingine. Haleluya. Wow. Kwa jina naitwa Flotea Masawe, ni mama mjasiriamali, lakini leo amejitokeza kama mama mzaa chema. Vazi langu ni la kawaida, ni kitambaa cha Kariakoo, na kikata unashona kwa fundi, halina gharama. Bwana asifiwe. Vazi hili unaweza ukalivaa siku ya begi party au kitchen party. Halafu kamechisha kama nilivyofanya. Bwana asifiwe. Nafikiri ni vazi ambalo litakuletea heshima. Unajua unageuka geuka. Kwa hiyo yani usije ukavaa nguo ikakubana au ikazidi. Bwana asifiwe. Nawapenda sana. Vazi hili pia unaweza ukatumia kwenye sherehe ndogo ndogo, hata kazini na ni ofisini, I mean kanisani. Ukienda kanisani hivi jamani, mna sikukuu ya wanawake, si inapendeza? Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Amen, amen. Asante. Asante mama Flotea Masawe. Usiondoke. Tafadhali tumwangalie kwa uzuri. Kwa karibu. Hili vazi ni vazi rasmi. Katika mavazi ambayo tunasema special dress for special occasion. Ni vazi rasmi. Kwa nini? Kwa sababu hii lesi amesema ni Kariakoo. Unaweza ukashona ukaenda kanisani kawaida. Lakini ukitia na kofia. Ona ameongeza. Ukatia na kofia yake. Unaweza ukitoa kofia ikawa kawaida. Umependeza ndio. Ukitia kofia unaongeza thamani. Unaona? Ana tofauti. Amekuwa na tofauti. Lakini alivyoweka kofia ndio maana anasema ni sherehe kama mama mzazi. Mimi nasema hii ni special. Special kabisa.
kofia yake imeongeza thamani. Alafu angalia clutch, hajaenda na handbag kubwa. Angalia kichwa alichokishika, na angalia alivyokishikia, anakishikia hapa, hajakiweka tu hivi ikaenda amekibana hapa. Unatakiwa upande, unakibania hapa upande, na kipochi kidogo namna hiyo, naendana na vazi la namna hiyo. Kama angekuwa anaenda kanisani, angechukua pochi ambayo ni kubwa kidogo, sio kama hiyo. Lakini angalia, amevunja ile weusi, ameuvunja na nyekundu kidogo. Kwa hiyo ametengeneza tena kitu kingine cha ziada. Umependeza Mama Flotea. Mwingine tumaji. Mwingine hivyo. Asante. Huu ni mwonjo tu kwa siku ya leo. Kesho tutafanya vizuri zaidi. Na sasa waje wapite wote tuwaone. Wengi wamekuwa ni wakawe, lakini kwa vile wamekuwa ni vazi la ofisi na kidogo kanisani, huyu amevunja Mama Flotea kutoka Kinondoni. Alikuja aonyeshe kesho, lakini bahati amekuja na begi lake. Tukaona akavunja ile ya ofisi ili iwe kitu kingine cha zaidi. Tutaonyesha mavazi ya aina kabla hawajapita kidogo, samahani, ili maneno na mimi shuke. Tutaonyesha mavazi special dress kama hivyo. Maana kuna special na special. Ya kwenda, hata ukiambiwa unakwenda ikulu unakwendaje? Una harusi ya mwanao, si sawa na shughuli nyingine special. Je, ukienda kanisani, mwanamke uliokoka unavaaje? Nguo ya kanisa inaweza ikawa pia na nguo ya ofisi, zinaweza zikaenda pamoja. Tutaona. Lakini pia tuna mambo mengine ya nyumbani. Nyumbani kwako unakaaje? Nilipata ombi ya kuongelea swala la kanga ya mwanamke wa Kitanzania. Kanga inamfaa wakati gani? Tutaelezea pia hiyo. Kesho watakuwa Kinondoni, Msasani na Mwenge. Alafu siku ya Jumamosi tutaonyesha wote kwa pamoja. Jumamosi itakuwa ni wote. Asanteni sana na mwe na jioni njema. Sasa naomba muingie mmoja mmoja mpite. Yani siku ya kwanza imependeza namna hii. Sikwambii kesho? Kesho ni nguo za kuendea kwenye mkesha, nguo za kuendea kwenye maombi Ijumaa, nguo za ofisini. Kesho kutwa kila mtu ataonyesha mavazi. Japo tutakuwa na watu maalum, lakini kila mtu anatakiwa aje amevaa nguo za mtoko, kwa sababu ni siku ya mwisho. Kwa sababu ni siku ya kutegemeza. Kwa sababu ni siku tunamaliza mkutano. Kwa hiyo usiseme siku kuambia. Yani Jumamosi, vunja kabati, wanasema, vunja kabati. Asanteni sana, Mungu awabariki, Mama Matovu na timu yako, mmependeza sana, sana, sana. Tutaendelea kujifunza. Wakati huu ni kuletee katibu, atuletee matangazo alionayo. Lakini wakati anakuja, kuna kitabu hiki kizuri sana cha utawala na usimamizi wa kanisa. Kimeandikwa na kijana mdogo, lakini msomi mzuri. Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana. Mtoto wa mchungaji Mwalubalile, anaitwa James Mwalubalile. Kitabu hiki ni cha muhimu, mama wachungaji, watumishi mbalimbali. Utawala na usimamizi wa kanisa kwa 10,000 tu. Jipatie nakala yako moja.
Mwongozo bado upo. Baadaye tutaona jinsi ya kugawa kama ni kwenye chama cha mahali pamoja, lakini tunaendelea kuuza hapa. Karibu katibu utuletee matangazo tunapofikia mwisho. Karibu sana. Haleluya. Jamani, tumeondoa stress, si ndio? Na makunyanzi yameondoka, tumeka